Hii ni Ramani TZ na punde tutaangalia mpangilio wake wa chini nyumba hii namna ilivyokaa. Hizi ni baadhi yake ya picha kama unavyoweza kuziona. Hii ni nyumba ambayo ina urefu mdogo na upana wake ni mdogo, ambayo inachukua mabati 21 na tofali 2200. Tofali 2200. Kwa tofali za foundation ni 800 kwa makadirio na tofali za kuta ni 1300. Kama unavyoweza kuona chini, hii ni michoro yake na tutaangalia mpangilio wake wa vyumba namna ulivyokaa, kwa sababu hii ni katika ile ambayo tuliangalia video yake. Na huu ni mpangilio wake wa chini wa vyumba. Kama unaweza kuona kwa umakini, hii ni front veranda na huu ni mlango ambao unatuleta katika hii sebule ndogo nzuri ambayo imeambatana na jiko kwa pembeni. Kwa hii ni open kitchen na hapa ndipo kuna public toilet. Ikiwa hapa kuna nafasi ndogo ambayo tunaingia katika chumba single, chumba kichakulia, na kushoto hapa ni chumba ambacho ni master yenye choo chake. Hii ni ramani ndogo ambayo kwa umbali nitakuonesha vipimo vyake vya upana. Kama unaweza kuona, huu ni upana wa mita 7 na ikiwa ina urefu wa mita 7.2 kama unaweza kuona. Na kuonesha hivi kwa kuibia, kwa sababu kuna baadhi ya watu sio wazuri wanaweza kachukua hivi vipimo na kuvifanyia matumizi yake. Kwa hivyo kwa mahitaji ya ramani hii na ramani nyingine, usisite kutupigia kupitia 0679253640. Na ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea channel hii ya Ramani za Nyumba, Ramani TZ, pia usisahau kulike na kusubscribe video hii na kusubscribe channel hii. Mpaka hapa nitakuwa sina la ziada na nikukaribisha katika kufuatilia vipindi vyetu vinavyoendelea katika channel hii ya Ramani za Nyumba, Ramani TZ. Karibu sana, nyote mnakaribishwa, karibuni sana.